Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema, ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Mimi naongea kwa niaba. Mimi naongeaga kwa niaba. Na ukisikia nimechukua msimamo fulani, iko watu wengi sana nyuma yangu wananiambia msimamo ni huo. Yeah? Hivi Gachagua aheshimiwe. Hakuna TPR ndo Gachagua alifanya. Gachagua ni naibu wa rais mwenye anastahili apatiwe ndege kama Ruto. Ruto akitembelea ndege, Gachagua anafaa atembelee ndege. Ruto akitembelea gari, Gachagua anafaa atembelee gari. Ruto akitembelea nduthi, Gachagua anafaa atembelee nduthi. Ruto akitembelea baiskeli, Gachagua anafaa atembelee baiskeli. Pia yeye ni kiongozi, alichaguliwa kama viongozi wengine. Ninataka nikuambie wewe Gerald Okello, ambaye umesimama na kuanza kuaddress Gachagua kwa vibaya. Na kusema ati Gachagua, yeye alichelewa ile mkutano ya Korino. Wacha tukuambie, hii ni June na hii ndo wakati ambaye Saitoti walianguka na ndege wakakufa. Kwa hivyo Gachagua hata kuchelewa kwake ilikuwa ni kwa sababu ya weather. So mimi nakuambia Gerald Okello, unatoka ODM, heshimu Gachagua. Gachagua ni kiongozi na Gachagua yeye ana heshima yake. Kwa hivyo mimi nasema nikiwa hapa, hakuna haja ati kila mtu akiamuka ni Gachagua. Kila mtu akiamuka ni Gachagua. Gachagua asifanyike nyimbo kwa midomo ya watu. Kimani Chungwa, unasema ati Gachagua astahili kwenda na ndege. Wacha nikuambie, wacha kutoa uchi wa Gachagua na yeye ni Mkikuyu kama wewe. Hiyo ni mchezo mnajaribu kulete. Nikitoka kwa Gachagua, ninaingia kwa hii financial bill. Nataka niseme hivi. Ruto amesema waharakishe ipitishwe. Tujakataa. Lakini wacha tuwaambie, kila mbunge ambaye atapitisha hii financial bill, 2027 imefika. Na sisi wa Kenya tunamuangalia. Na saa hii hatutataka kujua tu wewe ni mbunge ati unasifika kama nini. Hata kama unasifika kama pamba. Hii wakati hatutataka kujua. Hata kama watu wanakupenda kama sukari nguru, hatutataka kujua. Hata kama unamwaga maelfu ndio watu wakusifu, hatutataka kujua. Hii wakati tumesema lazima Mkenya aangaliwe haki yake. Ukiangalia vitu zimepanda bei na bado Mkenya anataka kufinyiliwa. Unakuja unapata Mkenya ndio huyu mwingine hana hata pa kulala. Mkenya ndio huyu mwingine hata hana vyakula. Lakini huku mnakuja kusema atupitisha financial bill. Mkenya anaishi maisha ya kulia. Sai unaishi kwa kuvumilia. Unaishi kwa kuvumilia wa Kenya. Kwa hivyo ile kitu tunasema hivi. Wenye watapitisha hii financial bill, tutapambana na hao. Na hakuna vile sisi tutakubaliana hili jambo. Maana unakuja unapata yani wa Kenya wataishi maisha ya kuteseka. Ati sisi tukakuja tukaongea mambo na Haiti, mkakataa kusikia, mkapitishia mapolisi kwa bafu nje, mkawapeleka Haiti. Tukakuja tukaongea mambo na hii affordable house, mkakataa kusikia, mkaenda kwa parliament mkapitisha. Saa hii ndio hii tunaongea mambo na financial bill, ndio hii tena wabunge mnataka mpitishe. Tumesema jaribuni. Hii wakati haturudi nyuma na hii wakati hatutacheka. Mimi kama mtetezi wa wanyonge na sauti ya walala hoi, nitasimama na tutatetea walala hoi ambaye ni wa Kenya. Na hatutarudi nyuma. Tunasema jaribuni mpitishe hii financial bill. Hii wakati hatutaki kujua uko na jina safi kama peremende, uko na jina safi kama avocado. We don't want to know. Chenye tunataka kujua, tutakupeleka nyumbani. Tutakupeleka nyumbani whether you like it or not. Na mimi nimesema nikiwa hapa Jakaranda, na Wakenya tunataka tujitokeze tukue kwa street. Hii mambo ya uoga uoga ati kwa sababu tapigwa tear gas, tutoke huko. Tunaenda kwa street. Tutazunguka Nairobi mzima. Hata tutafika mpaka pale nini? Parliament. Kama vile Eric Omondi, si alifika na kamwaga masukuma. Naye sisi tutafika hapo tamwaga maji ya maragwe. Tutafika hapo tamwaga maji ya kunde.
tutafika hapo tutamwaga. Na tumesema wa Kenya tumechoka. Punda amebebeshwa mlima amechoka. Tumesema tumechoka. Rais Ruto tunakuheshimu, lakini vile unatupeleka kama gari ya chang'aa, tawe. Sasa hii tumesema kama wa Kenya na tunakuja sauti moja. Tumesema forward ever, backward never. Yes. Forward ever, backward never. Forward. Is forward.